then the current charges ought to be dropped altogether. And party mechanisms as requested by the defense to take the natural course. Ulihusika katika vurugu yoyote? La, mimi nilihusika katika kuzima majaribio ya kufanya vurugu, lakini tulizima moto ambao ulikuwa unawaka katika nyumba ya ODM. Maana kuna video baadhi zinaonyeshana ulikuwa ukivunja masanduku. Unajua wale ambao tuna minyana nao wana njia nyingi za kupotosha ulimwengu. Pengine wakafanya tu vikaragosi hapo kuonyesha labda ni mimi nimeko pale kumbe si mimi. Vile unaona siku zote wanafanya. So I think hiyo ni namna tu ya kujaribu kuharibu jina langu kwa sababu mimi niko popular katika Changamwe. Hatua ichukuliwe awe disqualified, nothing else. Awe disqualified. Ikiwa hato ondoshwa, sisi tutatafuta namna ya kupata haki yetu katika vyombo vya kisheria. Sasa hiyo yake ikaregelewa mara 10. Kama mimi nimeshikwa, nimewekwa ndani, yeye yuko huru na tena vituo vyote ameshindwa. Sasa nikiwa nje itakuwa namna gani jamani?